Karibu ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu pendwa ya Sauti ya Ukweli leo pamoja na Sanctuary. Langu jina ni Baraka David. Leo ninakualika tena katika ukweli mwingine makini tunapoelekea katika kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Nikualike tupate kuomba tunapoliendea somo la leo. Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi ambayo umetupatia mimi pamoja na mtazamaji wangu. Tunapoenda kujifunza neno lako, tujalie uelewa uliokuwa sahihi, ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii pendwa, ninakuuliza swali: umejiandaaje kukabiliana na ibada ya sanamu? Umejiandaaje kukabiliana na ibada ya sanamu hivi karibuni? Unajua, katika mwongozo wa kujifunza Biblia ya wiki hii una mafundisho mazuri ambayo yanatuelekeza kile ambacho kinaenda kujiri tunapoelekea katika kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Na miongoni mwa vitabu ambavyo kwa kweli tumesisitizwa kama Waadventista ambao tunaishi katika nyakati za mwisho, tunaishi katika miisho ya ulimwengu, tunapaswa kujifunza kitabu cha Danieli pamoja na Ufunuo. Mjumbe wa Mungu ameeleza ya kwamba tunapaswa kuwa na uelewa na hivi vitabu kwa ukaribu sana, kwa sababu vile ambavyo vimeandikwa katika kitabu cha Danieli hususan vitatokea kama vilivyo, vikifanana vile vile katika nyakati za mwisho tunapoelekea katika kufunga historia ya ulimwengu. Ninapenda fungu la Mhubiri 1 fungu la 9. Ninapenda sana fungu hili. Hili fungu linasema hivi: yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Kwa hiyo anachoeleza kwamba yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala hakuna jambo jipya chini ya jua. Kwa lugha nyingine ni nini? Kwa lugha nyingine anatuambia kwamba tunaweza tukajifunza kupitia matukio yaliyokuwako na matukio yaliyotendeka, tukajifunza kwa sababu gani hakuna jambo jipya. Yale yaliyotokea yatajirudia tena. Kwa hivyo tunaweza tukajifunza kupitia kitabu cha Danieli na Ufunuo, hususan Danieli, yale ambayo yalitendeka ndiyo yatakayotendeka. Nami nakuuliza mpenzi mtazamaji ya kwamba tumejiandaaje kukabiliana wakati ambapo sanamu itasimamishwa? Tumejiandaaje, umejipangaje wewe na familia yako kukabiliana na ibada ya sanamu? Na kwa sababu hakuna jambo jipya chini ya jua, yaliyokuwako ndio yatakayokuwako na yaliyotendeka ndio yatakayotendeka, ninatamani tujifunze habari ya mashujaa watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, wanaopatikana katika kitabu cha Danieli, hususan katika kitabu cha Danieli 3. Hawa ni mashujaa ambao wanatuonyesha namna ambavyo walikabiliana na ibada ya sanamu. Na katika kisa hiki tunaona namna gani ambavyo mfalme Nebukadneza, baada ya kufasiria ndoto na Danieli, mfalme Nebukadneza akasimamisha sanamu ya dhahabu na akaita watu mashuhuri wote na viongozi wote katika wilaya za Babeli kuja kuhudhuria katika uzinduzi wa sanamu ile. Na ni kipi ambacho mfalme Nebukadneza alisema katika uzinduzi ule wa sanamu ya mfalme Nebukadneza? Ukisoma Danieli 3 utaona namna ambavyo maelekezo yalitolewa. Maelekezo yaliyotolewa katika Danieli 3 pale ambapo Nebukadneza alisimamisha sanamu yatafanana sana, maelekezo haya yatafanana sana na siku za mwisho pale ambapo sanamu itasimamishwa. Tunapoelekea katika kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu, sanamu itasimamishwa tena. Kwa kama sanamu itasimamishwa tena, tunaweza tukajifunza mambo haya kupitia kitabu cha Danieli, kwa sababu Mhubiri yeye anatuambia kwamba hakuna jambo jipya chini ya jua. Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka. Na hivyo kwa sababu sanamu itasimamishwa tena ili watu wote waweze kuiabudu, tutaangalia pia kupitia utawala huu wa Babeli
sanamu lilisimamishwa na mfalme Nebukadneza, ni kitu gani kilitokea na tunapata mfanano gani katika kipindi hiki? Mfalme Nebukadneza alihitaji kujitukuza, na baada ya kusimamisha sanamu ile aliwaita watu wote, ikiwa ni viongozi wake, ikiwa ni watu wote ambao walikuwa katika wilaya za Babeli, na walipaswa kuisujudia sanamu ya mnyama, sanamu ya mfalme. Na ndipo anatoa maelezo haya katika kitabu cha Danieli 3. Anasema katika Danieli 3 na fungu la 5, anasema, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuli na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadneza aliyosimamisha. Kwa hiyo maelekezo yalikuwa ni hayo, ya kwamba watu wote watakaposikia sauti za miziki, zeze, somari na kila aina ya ngoma, walipaswa kuinama na kuiabudu sanamu ya mfalme Nebukadneza. Ni kivipi kama mtu asingeinama na kuiabudu? Ni kivipi kama mtu ambaye angegoma kufanya ibada ya sanamu ambayo Nebukadneza alisimamisha? Alikumbwa na kitu gani? Nataka tuangalie mfanano. Anasema katika fungu la 6, na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru la moto wakao. Tunaona namna ambavyo sanamu ilisimamishwa na watu wote walipaswa kuiabudia sanamu ile ya mfalme Nebukadneza, na mtu yeyote asiyeweza kufanya hivyo na kukinzana na amri ya mfalme alipaswa kutupwa muda huo katika tanuru liwakalo moto. Sikiliza, Waebrania hawa Shadraka, Meshaki na Abednego, wakati ambapo zeze, somari na vitu vyote vilipigwa, ala zote za muziki zilipigwa, hawa wajeri wa Bwana hawakuweza kusujudu na kuiabudu sanamu ya mnyama. Kumbuka, kuna Waebrania wengine walikuwepo katika kundi hilo kipindi ambapo sanamu ilisimamishwa na muziki ukapigwa. Kuna Waebrania ambao walikuwa wanajua kabisa hawakupaswa kuinamia sanamu ya mnyama, sanamu ya mfalme Nebukadneza, lakini wao waliinamia. Kuna Wayahudi na Waebrania walikuwepo pale, waliabudu sanamu ya mfalme Nebukadneza. Lakini hawa vijana watatu makini, hawa wazee pia wa imani watatu, na wao waliamua kusimama kidete, wamoya kwamba sisi tutamwabudu Mungu wa mbinguni, hatutoweza kuisujudia sanamu ya mfalme Nebukadneza. Na hatimaye tunaona namna ambavyo walikabiliana na adhabu ya kifo. Kifo ilikuwa ni hatima yao, na waliona kuliko kuvunja sheria ya Mungu, kuliko kuvunja amri ya Mungu, ni heri kifo kikawa mbadala. Ni heri kifo kuliko kuvunja kanuni za Mungu. Shadraka, Meshaki na Abednego wanawakilisha watu wa Mungu waaminifu, watakatifu, ambao wao wataadhimu kushika sheria za Mungu, amri za Mungu pasipo kuchanganywa na chochote. Wanawakilisha watu hao ambao wataishi katika zama za mwisho, ambao wao tutakuja kuona pia nao watakabiliwa na adhabu ile ile ambayo Shadraka, Meshaki na Abednego walikabiliwa nayo. Sikiliza mpendwa, katika kitabu cha Ufunuo 13 tunaona pia katika zama za mwisho namna ambavyo tunaelekea katika miisho ya ulimwengu na kufungwa kabisa kwa historia ya ulimwengu huu. Tunaona pia sanamu inasimamishwa, sanamu itasimamishwa na kila mtu atapaswa kuiabudu. Katika kitabu cha Ufunuo 13 anasema hivi, 13:15, akapewa kuitia pumzi ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe. Kumbuka, katika kitabu cha Danieli 3, Shadraka, Meshaki na Abednego walipaswa kufa kwa sababu hawakusujudu sanamu ya mfalme Nebukadneza. Amri ya kifo ilikuwepo, sanamu iliwekwa, sanamu ya mfalme Nebukadneza iliwekwa hadharani na kila mmoja alipaswa kuiabudu. Lakini Shadraka, Meshaki na Abednego hawakuweza kufanya ukengeufu wa namna hile.
waliamua kushikamana na Mungu vizuri na hawakuweza kufanya ibada ya sanamu. Lakini tunaona namna ambavyo adhabu ya kifo ilikuwa ikiwakabili kwa kukataa kwao. Na huku mwishoni katika historia ya kufungwa kwa ulimwengu katika kitabu cha Ufunuo, anasema sanamu pia itasimamishwa. Na anasema akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata sanamu ile ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe. Tunaweza tukaendelea na fungu lingine la 16 kupata maana zaidi. Anasema naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa masikini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Kwa hiyo tunaona pia katika kufungwa kwa historia ya ulimwengu, sanamu inasimamishwa tena. Na kama ilivyokuwa kipindi cha Babeli, kipindi cha Daniel, Meshaki na Abednego, watu wote katika ukanda wa Babeli walipaswa kuabudu sanamu ya mfalme Nebukadneza. Na huku mwishoni wa kitabu cha Ufunuo 13 anasema sanamu ya mnyama itasimamishwa na watu wote watapaswa kuinamia na kuabudu sanamu hii ya mnyama. Kama tulivyofahamu katika vipindi vyetu vilivyopita, sanamu ya mnyama ni sheria ya kitaifa ya Jumapili ambayo itawekwa bayana na kila mmoja atapaswa kuabudu siku hii, ambayo ni tofauti na siku sahihi takatifu ambayo Bwana aliweka bayana kwa sababu ya uumbaji wake. Itakaposimamishwa, mpendwa, mimi na wewe tumejiandaaje kuwa waaminifu katika kutetea sheria ya Mungu ambayo muovu